Hii ni hall kubwa, iko huku Saka Saka's Hotel. Iko na vitu mingi sana, mnaona all the way. Uko so huku kama una watoto unaweza waleta, waride these horses. Alafu nitaendelea kuwaonyesha all the activities zenye ziko huko. So huko nyuma unaona kuna watu wanacheza cheza. Pale unachorwa. Iko watoto na wazazi. So umejaa watu wengi. Yeah, na huko juu mnaona huko juu ni ma roller coasters zimejaa huko. Star Wars. Wazazi, it's a whole adventure dome. Leta watoto wako. Yes, watafurahia. Sidanganywe na watu hatuwezi kuja na watoto Vegas. Wazazi wameleta watoto wao huku na wana have fun. Yes. Hapa nyuma mnaona hao ni watoto wanazungushwa pale. Hiyo yote huko nyuma ni theme. Naona magames za watoto zimejaa huku. Na kuna hizo rides. Nitajaribu kwenda one of the rides, but sidhani unaweza record ukiwa kwa ride. But yeah, mzazi, leta mtoto wako huko atafurahi. Adventure ziko kibao sana huku eh. Kuingia ni free admission lakini lazima ulipie ma rides. Hapa inaitwa Kenyan Blaster. Unakuja hapa ni kama pass and holding kama $60. Yeah, utapohoa pesa. So unaingia hapo alafu unasukuka huko nyuma huko juu. Yes. Hapo hivyo.
Alafu miona hiyo ya yellow inaitwa roko, el roko. El roko inamaanisha yani crazy. How crazy is it? So na hizo ndio right huko. Yes, yes. Na Marisa.